Deyaona. Lakini kani ya kumulitia kumukono hapa. Ah, kumukono. Satu webamu sabira wano. Yawa kini wakiani nishapo tena, nisi sikie tena ugonu. Tacha ulira buruwa. Ayuko. Mshangilia Yesu kwa ajili ya hiyo. Sasa huyu ndo anashuhudia hiyo kisukari. Oyo ya juu ina pressure hiyo. Tumeweka mikono. Basa ndeko mikono. Roho Mtakatifu ndio mponyaji mwenyewe. Oyo mtukufu yaonya. Usirudiwe tena na sukari katika jina la Yesu. Mulije ya Yesu. Uwe mzima siku zote za maisha yako. Na Mungu na kulelezo. Mshangilia Yesu kwa ajili ya mama huyu. Asante mtukufu Yesu. Najua kuna wengi wametendewa hao wachache tu. Banji mukole dwa ya magero na iwa na watono. Sogea tu. Amen. Praise God. Yeva zakatonda. She's giving thanks to Almighty. Yeye alabia baweleza bano baze kururwe. She's saying that the servants came for her. Aba weleza soka we yaimilira. Nikasikia rangi ndani yambia huyu iko na Mungu. Na ule mtimo ngo her spirit told her that that one has God. Na gamba muye manyinde akufuna chintu. And she believed she would receive something. Siku zenye zinapita. Inakwezise. Those days which have passed. Yangu ya maombi inaniisha. Yabada ulira manyinge ako kusaba gake ebede. She could feel weakness in prayer. Nada niko kusaba. He started praying. Maombi nalipotea mkiti. Na ulira kazi kuzibuka mkamwa. Prayers are not coming. Siku ingine mina wakia kushambe, mina nzalie. Uruna kuna nangazika na msenge nga akaro. Sometimes she could stay in the room and start crying. Na veranga inachabuzi za. As if she has lost something. Na hudwa mirembe. She loses strength. Bawe na mbuza. When the husband is asked her. Ubadechi. Nika muambia mie kiko siku kenye mina poteza ndaniyama. Na gama wadechi mbuzi za mbuzi. Which has lost. Nguvu ya maombi. Ananyiga kusaba. The strength of praying. Ye ya zaliwa wa njaulu. Kila kitu yote ikapita mimi naona. Ye ya chayo jita unga alaba. Sasa walikuwa nasema juu ya bari ya nguvu. Wewe ni mabina kumani. Nikasema huko nguvu nyenda poke. Na kama wali ya mani genge ndo kwa nilisa. She accepted that she will receive the Holy Spirit. Nguvu yangu nda hile kipere tena ae. Nye muza mani genge ajaga tamwaga fune batia. Yote hiwa ikuwa na ubi. Yonayo wadeva mburira wano. Nasema amene jumi na amini. Abada kama amina kuanga abada akiliza. Preaching she was accepting. Katonda wanda mazungumula kama na wasanje baina katonda. This gentleman have God. Na ulilo mulilo ngaguse kumugongo gwe. He had the fire on his back. Na nikasikia ikichwa yangu. Na ulilo mutuwe gwe. He had ngabani kujenya nyenya. They are shaking him. Aleza kumisi wanga wani nye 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 nye. Uliko nesuye. Uliko utaki hiyo kitu hiyo. Abade abuzi ya kubu ya mungu. Amanyika katoka. Kwani tulikugusa sisi tulikake. Tuakukuteko. Hila mkufu tuilishu. Amanyike gase. Kila kitu ni kuamini na utaona. Bulichimu kukiri za ujechila ba. Na ingine mila faa katre simene siya ingiaka. Amaze wiki nyanga ta ingira munu. He has spent 4 weeks without attending the service. Ya sabira gamba mana zanya musabira abade agenda kutambula. He told mom to pray for her. She wanted abade agenda mu holiday Tanzania. Wanted to go for holiday in Tanzania. Abade agala agenda. The day when she wanted to go. Omuntu ne kutani ko kuluma. A headache problem. Abade tachayo gela. Was not talking. Nilikuwa tunaikala menjisikie mtu anasema. Abade atunenenga tangala mtu ayogere. Na tona nita ku telefoni. No, mwita kusimu. You used to call her. Tage na jiku watu. She was not picking her phone. Nilikuwa nasikia mubaya sana. Abate ya ulira kubinyo. She was not feeling okay. Nikasema stenda kwanza kupitali. Na anga matasoka agenda mudu wa liru. Not to go to hospital. Kumwa nikasikia mina taa kufa. Na uli anga yaga na kufa. She thought of dying. Na anga na mutowe. Mina na mina taa kufa. Ndaba ngeda kufa. She told her sister that she's going to pass on. Sani nishika kupitali. Uya tuka mudu wa liru. When she reached the hospital. Doctor generalist. Tagala gynecologie na. She told me. Napenda specialist. Ayagala oyo ali special. Tena bali nipatia programme ya doktere. Bamwa programme ya msao. Mwenye natoka America. Afunde mu America. Somebody who's coming from America. Akanifanya test turu ya kwanza. Na kuna test sawa soka. Test from her. Akaniambia wende akuniambia kitu. Te yamugamba shina mugamba genda. She was told to go back. Was not told anything. Etagala zeyamua. Iko sasa kufanya hata kitu.
the medicine which was given did not do anything. At night she called the doctor and told her that it was feeling bad. Nagamba sawa kumine mushitundu. Natuka masogezo sawa. She made an appointment with her, she went there. Namutwala walala ne ambulance. They took her somewhere with an ambulance. Nawandika exam zaino kola. They wrote for her another examination to be done. Naita muskan. Went for a scan. Nagamba ya watu jebatia. People's fear. Tugenda kuwe mpiso. We want to give injection. Ekigenda kusanyalaza buli kimu mu mubiri. We yaita mu mashini eyo. Nagamba ekizibu kyonyonyode. Siye esobola okutawanya sawa siye. Tetuyina kyetulaba. Uko vizuri. Mulamu. Madaktari walikuwa na tatizo la kichwa. Hawakuona kitu. Ila kimekusumbua miaka mingapi kichwa? Kichwa ilianza tu sasa hivi imekuwa inauma kila siku. Kila siku liko nauma. Lakini baada hapa kuja ile nguvu ya Mungu imeshuka sasa hivi kichwa ikapona. Imepona. Haiumi kabisa. Hebu mtukuze Yesu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tukuze Yesu usione wivu. Ndio maana aliyefanya hivi ni Yesu. Akote Yesu. Mungu yupo hapa. Yesu waliwa ndio. Mungu yupo. Tuna waliwa ndio. Asante dada, Mungu akubariki, usirudie na maumivu tena ujazwe Roho Mtakatifu na roho ya maombi. Moyo wangu tuna. Amen. Asante. Na ingine. Munda akasema. Amazili yake ebiri katereba ka miaka ebiri. Alikuwa nani? Miaka mingapi? Aya tuzuii bwana. Atuzui bana huyu mtu ana raha na Mungu. Atuzui za ona inesa nyunenga tonda wewe. Ukona kugulani na kwa macho. Obane tuema. Lakini na mtu wote mwiko na namba yangu anaweza niandikia katrene sanga pisa wote ndani. Sanga unajibu hata saa 9. Miaka miwili. Miaka miwili. Ukulani. Abane tuema aka. Eh? Jamani hii sio kitu cha kawaida. Na hospitali ulienda ukatafuta dawa za usingizi nini haujai? Haikufanyiki kitu hata dawa za usingizi. Nenda kana ile seva sio. Sasa imekuaje kilichokutokea? Biba debit ya. Sina stress, sina nini lakini silalaki. Ulikuwa ulali. Miaka miwili. Sasa nini kilichokutokea? Lakini tangu ile siku ya tatu. Kufaku roho sasa. Nililala na nikasahau kila kitu. Yeah! Shangilia Yesu. Yesu ana roho. Karabo sekene mokoto. Siku ya tatu wamekuja hapa tu. Sasa tuliachwa ndo. Eh? Usingizi. Nafuna tulo. Kwa hiyo tangu siku hiyo na inakuwa. Kuvaa nalo vilipitia. Since Thursday how are you feeling? Unalala mtu wa kawaida. Jamani sio jambo gumu. Kama huamini kwamba hatuna Mungu, thibitisha kwa watu hawa. Haili shuhuda ndio zitawahukumu watu. Omujuri zikosenda sana watu msango. Zitawahukumu watu. Shangilia Yesu. Ubarikiwe sana na wewe. Jamani kama uamini obato kiliza kwamba Mungu yupo ikatonda wali shuhuda hizi zitawahukumu juri simu na mugenda basa sasa wewe mwenye matatizo oine visibu kama una matatizo sugu oine visibu vya maji usungufu ya Mungu kiliza manyiga katonda sisi hatuwaombe watu pete tu sabila watu manyiga katonda sema nguvu ya Mungu kutamba manyiga katonda katamba hilo tu echochoka leo watawekea wazee wale waliokuja kwenye maombi leo abasabia chiro watawekea mikono Agenda masabira barwani. Na ukiona Mungu anaenda kwa. Jambo la katondanga wote. Sisi tutaomba. Sisi tuja kwa sababu sahihi. Shangilia Yesu. Bwana Yesu inalo. Hallelujah, hallelujah. Jamani mimi nina raha, siyo kama nyinyi mna raha. Inesa ni tumanyo wa Inesa ni. Mimi namuona Yesu. Ya alaba Yesu. Yaani watu wasipoamini. Abantu wabatakiriza. Ukipenda dhambi itakayopeleka wa Kristo. Omanyechi wetu natola wakiriza. Jahanamu.
Okutakiriza mu Yesu. Unajua watu wanamshakia Yesu. Abantu babusabusa mu Yesu. Usimshakie Yesu. Tomusabusa mu Yesu. Yesu ni Mungu. Yesu ye Katonda. Ana uwezo wa kuponya HIV.